kama mafuta mazuri yale ya mimbelo kichwani nywele zikakusanywa pamoja ziwe zenye kung'ara sana tazama jinsi ilivyo vyema tena yenye kupendeza sana watu wakikaa kwa pamoja. Kwa mtazamaji unaendelea kusikiliza KBN ikikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Jina langu naitwa Mwalimu Maro, ikiwa leo ni Februari 13 mwaka 2024 nikikaribisha katika kipindi cha kesha la asubuhi na somo letu nasema alikufa kwa ajili yetu. Tuombe. Takatifu Baba na Mungu wetu, ni neema yako asubuhi hii kwamba tuko mbele ya kiti chako cha rehema kwa ajili ya kujifunza. Tafadhali tunaomba kupitia neno la leo uweze kuzungumza nasi ukituonyesha jinsi ambavyo Yesu Kristo alitoa kafara kuu pale alipotoa uhai wake kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Tusaidie asubuhi ya leo kupitia maandiko haya tukapate kusogea zaidi kwake kwa ajili ya ukombozi wa nafsi zetu, katika jina la Yesu tunaomba. Amina. Sogea karibu nami, uenda lile tatizo kubwa. Hilo nasema si kubwa. Hakuna. Kama huamini, sogea. Tukae. Tukae. Wapendo, wenda likakoma. Likaisha. Likaisha lenyewe. Karibu. Hilo tatizo. Hilo nasema si kubwa. Hakuna. Kama huamini, sogea. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8 maandiko yanasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kuna ukweli mmoja mkuu unaopaswa kukumbukwa akilini daima katika kuyachunguza maandiko. Kristo na yeye aliyesulubiwa, kila ukweli mwingine umewekewa mvuto na nguvu inayokubaliana katika uhusiano wake na mada hii. Nafsi iliyofanywa kupooza na dhambi inaweza kujazwa uhai kupitia tu kazi iliyofanywa msalabani na mwanzilisho wa wokovu wetu. Kristo alipoinamisha kichwa chake na kufa, alichimbua nguzo za ufalme wa shetani na kumharibu kabisa. Alimshinda shetani. Kristo alikubali kusulubishwa, ingawa jeshi la mbinguni lingeweza kumwokoa asisulubiwe. Malaika waliteseka pamoja na Kristo. Mungu mwenyewe alisulubishwa pamoja na Kristo, kwa maana Kristo alikuwa mmoja na Baba. Wale wanaomkataa Kristo, wale ambao hawatakuwa na mtu huyu kuwatawala, wanachagua kujiweka chini ya utawala wa shetani ili kufanya kazi yake kama watumwa wake. Lakini kwa ajili yao Kristo alitoa maisha yake pale Calvary. Aliyekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu alipaswa kubaki kaburini kwa muda maalum. Alikuwa katika gereza hilo la mawe kama mfungwa wa haki ya Mungu. Aliwajibika kwa hakimu wa ulimwengu. Alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu na Baba yake pekee ndiye angeweza kumwachilia. Alijitambulisha mwenyewe na ushirika wetu. Alipokea katika kifua chake pigo la kifo, akachukua hatia ya mwanadamu na adhabu yake, na akatoa kwa niaba ya mwanadamu dhabihu kamili kwa Mungu. Kwa nguvu ya upatanisho huu, ana uwezo wa kumpatia mwanadamu haki kamilifu na wokovu kamili. Yeyote atakayemwamini kuwa mwokozi binafsi asipotee, bali awe na uzima wa milele. Gharama ya ukombozi wa mwanadamu imeshalipwa, na yote aliyokuwa nayo na aliyonayo yanapaswa kunyunyiziwa kwa damu ya Kristo iliyowekwa wakfu kwa Mungu, kwa kuwa ni ya kwake. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, na huo ndio mwisho wa somo letu. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, nikutakie siku njema. Yeah!
upendo ni rafiki wakati wa shida.